hype with a bliss. Na tu deep, umwa inakuwa good kiss. Good kiss. Mabari machabu kwa fizz. Kwa fizz. Uyo njenge amekam na ma stress. Uwe wana otoka mbio kama riz. Anacheka jona ziwa na kutress. Akushike feel, uyo kusiti kama guest. Uyo best. Niko wa shaka jamba na mangane. Kwanza pale ni changane na chafe. Kamu chafe kwanza ni kangane. Kata chiche kakia tuwa fane. Niko kuwa na lindi makatindi. Nisikinde kwana nijibambe. Na mangoka kwanza ni walambe. Nijibude bado kujafambe. Gala tindi nga kushuru kubende. Kiroga akapela pete teno chin. Kuna slang chopo noko na penya na kiorosho. Kinyongi na kotein na kamoshi kama. Nikitema tikitike nikizi patia gondo. Mistari ze kiri nazo kutikizi ya chombo. Mistari ze de dust neza nita haya zingu. Tipin likidi taksin na uchini. Simi ni hite baka John ama Whitney. Check it. Sila zima chuma nzeto bana kulipenda. Nasikia dina kuchukia mina kudarama. Bado ni kipembe dani kusaha. Unajulia na mamba jeko bass. Igueleza kama na mawaiti mina bass. Na tuki umwa inakua gold case. Gold case. Mabari machapo kwa fizz. Kwa fizz. Uyo jege amekam na ma stress. Uwe wafao toka mbio kama his. Anacheka jana tiwa na kuchess. Akushike mbio kume kusiti kama guest. Kia best. Ati mbuko toka setting. Awa sina seti kakinuka ndawa seti ndawa tia yoke. Ati daro ni gaza. Hii daro to shangaza. I'm gonna be. Let's try again.